masomo ambayo kwamba tunayapata kutoka kwa mnyama kama huyu bila shaka mnyama kama huyu ana sifa ambazo kwamba ni nzuri nazo nao sifa kubwa kabisa ni sifa ya wafaa anakumbuka wema anamfanyia wema yule mtu ambaye kwamba anammiliki mbwa kama yule na maana ilifika daraja baadhi ya maulamaa wakatunga vitabu ama kitabu kwa inwani ya kimaajabu utashtuka ukiisikia lmarzuban moja katika wanazuoni wa salaf ambaye kwamba amekufa ama amefariki mwaka wa mia tatu na tisa ana kitabu chake chiliyobeba inwani ya kimaajabu kinaitwa lkilab la kathirin miman labisa thiyab asema wambainisha ubora wa mbwa kuliko wengi katika wanaovaa nguo atakuonesha kuwa mbwa ni bora hata kuliko wengi katika wanaovaa nguo na katika maneno ambayo kwamba myanukuu ni maneno yanayonasibishwa na ibnu abbas radhiyallahu anhuma aliposema kalbun amin khairun min insanin khaun asema mbwa ambaye kwamba ni mwaminifu ni bora kuliko mwanadamu mwenye kufanya khiana mbwa amepambika na sifa ya uaminifu ni bora kuliko mwanadamu ambaye kwamba amepambika na sifa ya khiana kwa hivyo ametaja katika kitabu chake hichi baadhi ya visa ambavyo kwamba vimetokea kihakika vya kuonyesha gani mbwa ana, ana utu ama namna gani mbwa ana wafaa na anakumbuka fadhla na anamtetea yule mwenye kummiliki na katika visa vya kimajabu ambavyo kwamba amevitaja ametaja kiswa cha arabi ibn badr huyu ni bwana ambaye kwamba alikuwa na mbwa wake alipofariki yasemekane ule mbwa hakutoka katika lile kaburi lake alikuwa hataki kwenda mbali na yeye bali akataja katika kisa kingine cha amir bni antara pia mmoja ambaye kwamba alikuwa na mbwa wake wengi si mmoja wala wawili alipofariki huyu bwana na kuzikwa wale mbwa hawakuondoka katika kaburi lake mpaka wakafariki pale pale namna walivyokuwa wamefungamana na bwana kama yule lakini katika visa vya kimaajabu venye kuonesha wafaa wa mbwa ama wa mnyama kama huyu inasemekana kuna bwana mmoja alitoka kwenda katika mashughuli yake akamwacha mtoto wake mchanga akamwacha pamoja na mbwa apate apate kumlinda wakati anarudi nyumbani akifika mlangoni anamwona mbwa amejaa damu katika mdomo wake na katika mwili wake kitu kilichomjia akilini moja kwa moja nikua mbwa yule amemla mtoto wake kwa hivyo akammaliza pale pale yule mbwa bila kufikiria akiingia ndani anamwona mtoto wake yuko salama amelala hajadhurika kwa chochote isipokuwa ubavuni mwake kuna nyoka mkubwa nyoka kama yule kwamba alikuwa anataka -kwa -kwa. kumdhuru yule mtoto mbwa ndio alipambana naye mpaka kumuua na kuweza kumla baadhi yake kwa hivyo ile damu ilikuwa ni damu ya yule nyoka E, katika riwaya na katika riwaya nyingine ilikuwa ni damu ya yule mbo ambaye kwamba amejaruhiwa na, na yule nyuka katika kumtetea yule, yule mtoto lakini majuto ni mjukuu baada ya kuwa ashamua ndo anakuja kugundua kuwa ile damu ilikuwa ni katika kumhami mtoto wake wala sio kumtafuna na kumla mtoto wake lakini vilevile vile katika visa, visa adhimu kwamba vapigwa katika kuonesha wafaa wa mnyama kama huyu nakumbuka fadhla yasemekana kuna mfalme mmoja ambaye kwamba alikuwa ana mbwa wake ame, ua, train katika e, kumaliza watu yani mtu ambaye kwamba e, hamtaki anataka kummaliza humwingiza katika chumba akawaingiza na walembwa wakammaliza kabisa mtu kama yule mmoja katika mawaziri wake alifanya makosa baada ya kufanya makosa eh, yule mfalme akataka kumtia katika, katika kile chumba amalizwe na walembwa lakini yule waziri akamwambia kwa hisani yako mfalme nipatie muda nipe muda wa masiku siku kumi tu ikiwa eh, sikurekebisha basi utafanya kile unachotaka almuhimu katika muda wa siku kumi yasemekana yule waziri alimfata askari anayehusika na wale mbwa akawambia niruhusu mimi niwe nitawaletea chakula mbwa kama hawa kwa hivyo kwa muda wa siku kumi akawa anaenda nao anawalisha anawahudumikia mbwa kama wale baada ya kupita siku kumi mfalme akamchukua waziri kumwingiza katika chumba chenye mbwa akijua leo huyo anatafunwa tafunwa na akikaa huku akiangalia nini kitakachotokea lakini kilichotokea ni cha maajabu anaona mbwa wamekaa watulivu ubavuni wa yule waziri akashangaa mfalme amwambia kwani umewafanya nini wanyama kama hawa umewafanya nini mbwa kama haa mpaka leo wanashindwa ama hawataki kukudhuru yule waziri akamjibu maneno ya hikma ambayo kwamba ilikuwa ni kama kombora ni kama pigo kwa yule mfalme akamwambia mfalme nimekuhudumikia miaka kumi lakini jaza yangu mimi ni hii kwako wewe ama hawa nimewahudumikia siku kumi tu angalia jaza yangu niloipata kutoka kwao siku kumi tu nimewalisha nimekaa nao vizuri lakini hawakutaka kunidhuru wewe nimekuhudumikia miaka kumi leo wataka kunimaliza kwa sababu ya kosa ambalo kwamba limetokea kwangu mimi kuonyesha kuwa namna gani mbwa walivokuwa na fadhila hata kwa muda mchache ambayo kwamba umewakirimu wanakumbuka ile ikramu ambayo kwamba ume, umefanya mbali na wanadamu